na kwa kweli kila mmoja hili jambo na changamoto tuligusa kwa namna yake. Poleni sana wale ambao mlipitia changamoto kubwa, wengine mlipata majeraha, wengine mlipoteza ndugu zenu, poleni sana. Wengine basi mlipita katika nyakati ngumu sana. Nasimama kuwapa pole, na Bwana anayejua kufariji atufariji kwa namna pekee sana. Leo tumekusanyika hapa, sababu iliyopita kuna baadhi walikosa ibada. Nikagundua amani ni jambo la msingi sana. Amani na utulivu usicheza nayo. Katika jambo hili nimejifunza vitu vingi sana. Natoa wito kama kiongozi wa kanisa katika mtaa, ya kwamba kanisa tuendelee kuiombea nchi ya Tanzania. Tuendelee kuombea mji wa Tarime. Tuendelee kuombea mahali popote, ili amani hii idumu katika nchi yetu. Hatukuzoea vita, hatukuzoea mabomu, hatukuzoea fujo, ni mambo mageni yametupata. Na nimemwambia Mungu, hili jambo kwa neema ya Mungu lisijirudie tena katika nchi yetu. Mungu anajua kuleta amani, na alete amani katika taifa letu. Angalia tulivyokaa hapa, ngoja niwaambie, ni amani. Isije kuwa utulivu tusije kuwa hapa. Tukiona mabomu yanapigwa huko tusije kuja hapa. Tuiombee na kuienzi amani ya nchi yetu. Bwana tubariki. Sabato ya leo pamoja na mengine tunaitumia kumshukuru Mungu wa mbinguni. Kumwambia Mungu asante kutupatia nafasi ya kuja hata kukuabudu. Dumisha amani na utulivu katika nchi yetu, ili neno lako lipate kuhubiriwa, Yesu arudi mara ya pili. Sisi mtaa kwa ujumla wetu hakika tunatambua kazi kubwa alionayo mchungaji wetu wa mtaa Pastor Elisha na mke wake. Tunamshukuru Mungu kwa kazi kubwa, njozi na maono alionayo mchungaji wetu wa mtaa. Sote ni mashahidi kuwa kwa kipindi cha miaka 3.5 cha mchungaji kuwa nasi katika mtaa wetu, mengi yamefanyika, ambapo yeye ndiye mwongozaji wa kazi zote ndani ya mtaa. Hadi tunavyokutana leo, mtaa wa Nkende ni miongoni mwa mitaa inayokuwa kwa kasi sana katika nyanja zote. Mfano, mtaa wetu ni miongoni mwa mitaa 5 bora inayofanya vizuri katika uaminifu wa ibada ya matoleo katika jimbo la North Mara Field. Bwana Yesu asifiwe. Tumeshuhudia mchungaji akisimamia na kuhamasisha miradi ya maendeleo katika makanisa yetu, na yeye mwenyewe akiwa mstari wa mbele katika kuchangia pesa katika miradi hiyo. Si hivyo tu, mchungaji wetu amekuwa mstari wa mbele kuhamasisha na kututia moyo katika kupenda na kujali maombi. Amehamasisha maombi ya kila mwezi ndani ya mtaa na majuma ya uamsho katika makanisa yetu. Mchungaji amewatembelea na kuwahudumia washiriki bila ubaguzi wowote. Amekuwa nasi katika nyakati za changamoto na katika nyakati njema. Hakika mchungaji amekuwa chachu ya maendeleo katika mtaa wetu. Kutambua huduma za mchungaji. Taarifa iliyosomwa ni dhahiri ya kwamba iko wazi na inakufahamisha wewe ambaye hukujua kile ambacho kimetendeka ndani ya mtaa huu, na hayo ndiyo ambayo yanafanya tumtambue mchungaji wetu. Haleluya. Fungu letu utakaloanza nalo ni Yohana 15 na fungu lile la 5. Fungua hapo na usimame hapo. Ni sabato ya kumtambua mchungaji, kutambua huduma yake. Na ninapoangalia mtaa huu sasa, ni kati ya mitaa ambayo inasemwa kwa mafanikio, mtaa pekee. Maandiko yanasema hivi: mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Haya maneno yalisemwa na Yesu mwenyewe, akijieleza mwenyewe ya kwamba yeye ni mzabibu, na kama kuna mzabibu kuna mkulima aliyepita hapo. Baba yake ndiye mkulima na yeye ni mzabibu, na anasema ya kwamba yeye kama ndiye mzabibu, basi kuna mahusiano ya mzabibu na matawi yake. Ndipo anaposema ya kwamba mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yake na yeye ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo yeye
hakuna awezaye kufanya jambo lolote. Anaposema yeye akae ndani yangu, kuna muunganiko unaopaswa kuwepo. Muunganiko unaopaswa kuwepo. Kama hakuna muunganiko wa tawi na shina, hakuna uhai. Kama hakuna muunganiko wa matawi na shina, hakuna uhai. Hayo matawi hayo ina maana yananyauka, hayanapati chakula, na sasa ni ukatwa tu na kuchomwa. Lakini Yesu anasema ya kwamba ili tuwe na uhai, wewe na mimi tuwe na uhai, mtaa wa Ngende uwe na uhai, mchungaji awe na uhai, viongozi wawe na uhai, kila mmoja awe na uhai, lazima pawepo na muunganiko kati yangu na Yesu. Bwana asifiwe. Vinginevyo ni kukauka. Na kama hatuwezi kufanya lolote, huyo mchungaji hatamuona kuwa kiongozi wetu. Na kama hakuna muunganiko huo, hatuwezi kufanya lolote. Ina maana kwamba sisi na mchungaji ni vitu viwili tofauti. Atafanya haya, sisi tutafanya yale. Atapanga hili, sisi tutapanga lile. Atakimbia hivi, sisi tunakwenda huko. Akituita tunakimbia, hatuji kwake. Lakini kwa sababu kwa taarifa iliyosomwa na hali halisi ilivyo, inaonyesha kwamba kuna muunganiko kati yako na Yesu, na ndiyo maana tunatambua huduma ya mchungaji. Bwana asifiwe. Kwa majina mimi naitwa Mwalimu Daniel Kururia. Ni mzee wa kanisa la Nkende, miongoni mwa wazee watatu ambao tunao katika kanisa hili la Nkende. Lakini kanisa hili linapatikana katika mtaa pia wa Nkende, na hivyo leo tumekuwa na sabato maalum kwa ajili ya kutambua huduma za mchungaji, ambao ni utaratibu wa kawaida kwa kanisa la Waadventista wa Sabato. Mara nyingi mara kadhaa tunakuwa na utaratibu huu angalau mara moja kwa mwaka, kutambua huduma za mchungaji, ikiwa ni kushirikiana nao, kuonesha namna ya kumtia moyo ama kuwatia moyo wachungaji kupitia kazi ambao wanaifanya. Maana kazi hii inahitaji kutiwa moyo, kwa sababu wanaongoza watu ambao ni marika tofauti tofauti, wenye uwezo tofauti tofauti, na hivyo katika mwaka wanakuwa na changamoto nyingi katika kuongoza na kusimamia watu. Sasa tunapokutana kwa namna hii, tunawapa hamasa na kuwatia moyo ili kupata nguvu ya kuanza tena katika kutuhudumia sisi washiriki, ambapo tumekutana makanisa yote matano yanayounda mtaa wa Nkende: kanisa la Nkende, kanisa la Magena Airport, kanisa la Kuibanga, kanisa la Masurura pamoja na kanisa la Kemairi. Na hivyo tumekuwa pia na huduma ya kuweka watoto wakfu, ambao tunawajenga kama utaratibu wa Adventista wa Sabato. Sisi hatubatizi watoto. Sasa tumeweka watoto wakfu kwa ajili ya kuwaleta kutengeneza mahusiano yao karibu na Mungu. Lakini pia tumekuwa na ibada ambayo imehamasisha washiriki katika kumpenda Mungu na kupenda neno lake, hasa ili kuijenga jamii ambao inahitajika, ambao ni bora kwa ajili ya kuliendeleza taifa letu pia. Maana jamii inapokuwa imesimama imara na jamii inapokuwa na mshikamano, basi ni rahisi hata taifa kuongozeka. Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari, wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024. Watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni, ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Badrida Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano, piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. Mwera Vision Pre and Primary School inayopatikana uwanja wa ndege Rebu, jirani na chuo cha ufundi Tarime VTC, wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Inawatangazia nafasi za kujiunga na masomo ya darasa la awali mpaka darasa la 7 kwa kutwa na bweni. Shule inafundisha masomo ya Kifaransa na Kichina. Shule ina mkondo wa amali katika fani za kompyuta, ufundi umeme na cherehani. Wanafunzi watasoma bure, lakini pia kuna mafunzo ya Kwan Kido International
International, yani CARET, kuanzia darasa la 3. Vipaumbele vyetu ni Mungu, taaluma na nidhamu. Shule inafanya vizuri katika mitihani ya kitaifa kila mwaka. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0768 90 16 41 au 0775 90 16 41. Ada zetu ni nafuu mno na zinalipwa kwa awamu. Wote mnakaribishwa.